Wakazi wa Mtongwe na Likoni kaunti ya Mombasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa kusambaza mabomba ya maji kuelekea kukamilika eneo la Dongokundu. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi huo, waziri wa maji, usafi na unyonyizaji Cecil Kariuki ameeleza kuwa mradi huo unatarajiwa kukamilika mwezi Novemba chini ya mradi mkuu wa Special Economic Zone ulioanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta, huku akidokeza kuwa mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 175 na kuweza kukamilisha kilomita 3.8. Ya kwamba sisi kazi yetu kama wizara ya maji ni sisi ambao tunawezesha zile sekta zingine, the big four. Sisi ndio tutawezesha mambo ya kulima, mambo ya manufacturing, mambo ya manyumba, kwa vile maji ni muhimu na iko katikati ya hii miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameweka bidii sana ndio iweze kusaidia wananchi wa kawaida. Niseme kufika hapa contractor pia yuko. Huu mradi tumeweka shilingi 175 million shillings, na ni mradi ambao vile umesema mwenyewe utasaidia pakubwa hii special economic zone ambao Mheshimiwa Rais alianzisha mwaka uliopita na ambao itapatia wakaji wa hapa ama ajira. Hata hivyo, mwenyekiti wa shirika la usambazaji maji na mabomba kanda ya Pwani, Mustafa Eid, ameeleza kuwa mradi huo umetoa ajira kwa wakazi na bado ajira nyingine zinatarajiwa wakati wa utekelezaji wa mradi huo awamu ya pili utakapoanza. Lakini madhumuni yake makubwa ni kupeleka maji katika ile special economic zone, ambayo hiyo special economic zone ikipata maji, wale ambao watafaidika zaidi na huo mradi katika mambo ya kutoa nafasi za kazi ni wakazi wa sehemu hii. Kwa hivyo tunaishukuru serikali kwa kuweza kuleta mradi kama huu ili watu wa Likoni waweze kupata kazi, na hiyo special economic zone itakapoanza kufanya kazi, mimi nina hakika waziri hawa watu wa Likoni watafaidika pakubwa. Kwa upande wake, Mohamed Kasim Gari, mkazi wa eneo hilo, ameeleza kuwa mradi huo umetatua tatizo la maji la tangu jadi, ambapo kwa sasa wakazi wanalazimika kutumia maji ya chumvi kukata kiu chao. Mradi huu wa maji utatunufaisha sisi ambao tulikuwa tuna shida ya maji. Sisi tulikuwa tunakunywa maji ya chumvi, na maji ya chumvi, ujue, mtu anachimba kisima, choo kinakuwa kule, kisima kiko chini. Sasa wakati ikiwa mvua nyingi, maradhi yanapuruchika. Kwa sababu ya nini? Yale maji yanashikana. Sasa hii mradi wa maji umekuja, sisi tunashukuru sisi wananchi kama tutapata maji masafi. Wakati huo huo, Bikaruki anatarajiwa kuzuru bwawa la Mwache, kaunti ya Kwale, kufanya ukaguzi ikiwemo malipo ya fidia ya ardhi kabla mradi huo wa kugharimu mabilioni ya fedha kuanza rasmi. Ni takriban mwezi mmoja ikiwa ndipo utakapokuwa mradi huno uliogharimu shilingi 175 milioni kuweza kukamilika ifikapo mwezi wa 11. Swali ambalo bado watu wa Likoni wanazidi kujiuliza ni jinsi gani watakapoweza kufaidika na mradi kama uno, ambapo ni masuala mazima ya uletaji wa bidhaa muhimu ya maji. Nikiripotia Alshifa TV, niite Sofia Abdullahi.